karibu yote. Mimi ni kuhimiza tu umuhimu wa kuhakikisha maneno ambayo inafanyika in the national level. Kwa sababu maneno yote inafanyika in the national level, sisi kama viongozi wa Embu tunataka kuicustomize. Ikue ikifanyika national level, huku chini tunahakikisha hatuachwi nyuma. Na tumeongea mambo mingi sana, tukasema kuna maneno tutaanza kusukuma sisi wenyewe kwa sababu ina benefit factory zetu, among them kuhakikisha ile pesa ambayo ilisemekana ya kuanzisha lines za orthodox tutaweza kusukuma ndio ziweze kufanyika katika factory zetu sote tatu. Ya pili pia tutaangalia maneno ya ukunywaji wa chai, na nataka kuhimiza wakaaji wetu wa Embu ya kwamba sisi ni among the leaders wa kukuza majani chai, lakini only 1% ya ile chai ambayo tunakuza ndio tunauza huku local. Ningetaka kuhimiza hii ni product yetu, tuweze kuweza kuitumia zaidi. Badala ya kukunywa soda, kunywa chai. Badala ya kwenda kukunywa ile changa, kunywa chai. Badala ya kupiga ile ile maneno ingine, unakunywa chai. Na hiyo kwa sababu sasa hii ni kitu ambayo inaleta value katika maneno. Na sisi kama viongozi, as governor said, tunaongoza na mfano. Ya kwamba kutoka leo ukienda kwa ofisi ya governor ama ya mbunge wa Manyatta, utakuwa unapata kathangarire tea ambayo ndiyo inakuwa pale served. Na mimi mwenyewe nime propose kukue na challenge ya competition ya packaging ya chai katika factory zote tatu, ili tuweze kuwa pia ile majani chai ambayo tunakunywa tunajua ni value mzuri. Na hiyo yote tukifanya, najua wakulima wetu ambao tunawaangalia zaidi wataweza kupata nafasi. Tumepeana pia recommendation ya ile ile insurance ya wakulima wetu ya health. Tukasema KTDA iende direct kwa NHIF kulipia wakulima wetu NHIF. Isiende hii maneno ya kuwapea insurance ambayo hata kuclaim ni shida, wanarudi nyuma na mbele. Tunataka KTDA isikue ya kuchukua pesa kama majani insurance, lakini walipie wakulima wetu wote NHIF kulingana na ile rate wanafaa kulipa, ili wakulima wetu wakienda pale hospitali outpatient wanalipiwa na NHIF ambayo imelipwa na KTDA. Na pia tumesema sako zetu ambazo ziko Embu, they are in tandem na ni pamoja, wanafanya kazi pamoja na KTDA. Na tumesema kukue na ile financial education ambayo inafaa kufanywa kwa farmers, ili wasichukue maloan nyingi sana ambazo wanashindwa kulipa. Na bonus ikitoka vibaya kidogo hivi, wakulima wetu wanaanza kupigwa auction. Tumesema wakulima wetu wafanyiwe financial literacy, na pia kukue na sharing of information katika hizi financial sectors. Na Wiri Sako, Wina Sako, na hizi sako zingine waweze kushare information na KTDA, na ile pia pesa yao wanapeana na ile green feather. Wasipeane lakini mkulima anashindwa kulipa, waanze kusema haifanyiki. Mimi nitachilia Mheshimiwa Karemba aendelee.